He commanded, Mustakiwa, Kostaka, Rabakai, Inyume na Sheira, na makosa ya kijinsia, sehemu ya tatu, mwaka wa 2006. Maelezo ni kwamba, mnamo tarehe 6, mwezi wa 6, mwaka wa 2019, katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, sehemu ya Kakuma 4, ulioko katika jimbo ndogo la magharibi, Turkana, jimbo la Turkana, wewe pamoja na wenzako ambao hawako mbele ya hii mahakama kwa makusudi na kinyume na sheria, ulifanya sehemu ya siri sehemu yako ya siri ikapenyeza kwa sehemu ya siri ya Rebeka na Mchiu, mwanamke mkimbizi kutoka Sudan mwenye umri ya miaka 40 bila idhini yake. Ni ukweli au sio ukweli? In this position, or even so to speak, as the reason why he fled the court visit. At the stage of showing cause why those who are under press were not believed, these are documentations that were not available to you, speaking to the day to end he was. Have you received a copy of the charge? A copy of the charge? A copy of the paper?